Baada ya grupu kubwa kujikusanya kutokana na changamoto ya mto, viongozi wa serikali na viongozi wa chama wote walikusanyika kwa pamoja ili kujua changamoto hasa ni nini, lakini kikubwa changamoto ni kubwa ambayo inapelekea maisha ya watu kuwa hatarini sana. Jambo ambalo wamedumu nalo kwa muda mrefu, kiwango cha chini zaidi ya miaka 25 wanahangaika na mto huu. Kwanza madhara yake umewatia umaskini. Mto huu umepelekea watu kushindwa kufanya biashara, lakini mahusiano mazuri kati ya kitongoji na kijiji yamepotea kwa sababu wanashindwa kukatisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Biashara hakuna tena, hakuna usafiri wa magari unaopita, wanashindwa kuzifikia huduma za msingi kwa sababu ya mto huu. Kwa ombi kubwa, naiomba serikali ya rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kutusaidia jambo hili ambao wazazi wetu wamekaa nalo kwa muda mrefu zaidi ya miaka 25 linawatesa. Leo wameamua kukusanyika na kuwaita serikali wote kuanzia ngazi ya kata wafike hapa baada ya kero hii. Sasa wamechoka kwa muda mrefu na watu wengine kupoteza maisha. Pengine labda kuna juhudi zozote ama hatua zozote ambazo zimefanyika ama zinafanyika kwa sasa kuhakikisha kwamba zipo hatua kadhaa ambazo zilichukuliwa huko nyuma, lakini unapima unaona kiwango cha madaraja madogo yaliokuwa nawekwa sio stahiki zake hapa. Hapa kunahitaji daraja la msingi, daraja lenye ubora kwa sababu mto huu ni mkubwa na ni mpana. Kwa zipo juhudi ambazo serikali washafanya. Ukiwa ni kiongozi, tunaomba juhudi zaidi. Ukiwa ni kiongozi, zinatumika mitumbwi hapa kwa ajili ya kuvushia watu. Unaridhishwa kwa kiasi gani na usafiri ambao unatumika kwa wananchi? Usafiri unaotumika siridhishwi nao, lakini ni mbadala kwa sababu hawana huduma nyingine. Lakini sio usafiri salama. Sio usafiri salama kwa sababu unakuwa hauna kiwango bora. Lakini wameona bora kuwa na kitu kibovu kuliko kukosa kabisa. Wakaamua kutumia hicho, lakini usafiri huo hata kiongozi wote haumridhishi. Sio salama kwao. Sawa, lakini unachoacha nacho wananchi sasa kwa sababu wewe ni mwakilishi wao na kitu ambacho nawaahidi hapa, uongozi wetu ni sikivu sana. Kuanzia rais na viongozi wengine wote sasa naamini watalichukua hili, na mimi kwa sababu ni diwani naondoka nalo hili kulipeleka halmashauri. Lakini pia nawaomba viongozi wa ngazi ya juu zaidi na wenyewe walichukue, na wananchi tuwe na subra. Mwenyezi Mungu atasaidia, rais wetu ni msikivu, atatujibu hoja hii. Ndio. Asante. Utaanza na majina, karibu. Jina langu naitwa Prosper Samson Mataji Kipangula. Tuambie Prosper. Changamoto kubwa sana ambayo imetukusanya hapa ni daraja. Hili daraja limekuwa endelevu la kubomolewa na maji kila mwaka. Sasa kwa sababu ya watu wana move one place to another place, mahala fulani na kwenda mahala fulani kwa ajili ya kujitafutia riziki, familia inateseka. Anaona kwamba afadhali kama mlivyoona hivi tunapanda kwenye vyombo ambavyo ni artificial vya kubumba, na hii ni hatari zaidi. Kwa hiyo kilio cha wananchi hawa wote waliokusanyika ni kwa ajili ya kwamba wanahitaji msaada wa barabara ili kuepukana na adha hizi zinazotupata. Na kwa sababu ya kukosa barabara, sababu ya kukosa daraja, ndio maana hata uchumi wetu hauendi. Maana walio wengi wanaopita kwenye mavyombo kama haya ni wale wenye roho ngumu. Lakini kama huna roho ngumu, unashinda ng'ambo ya sehemu fulani, inakulazimu wache ili usilisi maisha yako. Na sisi walemavu kama mnavyoona, mimi nikifika pale kwenye mitumbwi hii ambayo kwa lugha sahihi wanaita mabene, ina maana lazima siwezi nikapanda peke yangu, lazima nipandishwe. Lazima nipandishwe na miguu yangu hii, na nikifikishwa ng'ambo lazima tena nishushwe. Changamoto kubwa sana, tunahitaji daraja, lakini tunashukuru kwa sababu wenzangu tumekusanyika wote. Na kwa sababu tumekusanyika, daraja ndio changamoto kubwa. Pengine limejengwa kwa siku hizi za nyuma, lakini linajengwa kwa kiwango cha chini. Haiwezekani, tumeona madaraja mengi. Mto Malagarasi kuna madaraja pale hajabomolewa na maji. Kwa nini sisi hili daraja letu kila mwaka, kila linapomaliza kujengwa linabomolewa? Ina maana kadaraja kanakojengwa hapa ni kafinyo. Hawaangalii level ya maji kwamba mto huu umemuvu hatua gani kutoka mwanzo hadi mwisho wa nini wa maji.
Kwa hiyo kanajengwa tu hivi, alafu kanajengwa kafinyo, utafikiri njia ya barabara labda la kwenda kwa Modesta. Sasa hiyo ndio tushangaza. Lazima maji kanapojengwa kadogo hivyo, kafinyo, maji kwa sababu yanakuja kwa nani? Yanaflow kwa gravity, sawa? Kubwa sana. Ina maana yanashindikana kupenya mle, yanatafuta njia nyingine. Kwa nini daraja lisibomoke? Kwa hiyo kilio chetu kikubwa, tunaomba daraja lijengwe. Na nyie kwa sababu serikali mmefika, na imani kwamba kilio chetu kitaisha na hata maafa hayatatokea, maana tumepoteza na ndugu zetu wengi. Asante sana. Lina muda gani tatizo? Hili tatizo nafikiri tangu miaka 25. Tangu miaka 25. Miaka 25. Kijiji cha Mwamhalole kilipoitwa kuwa kijiji Mwamdaki. Miaka 25. Sasa hiyo miaka sawa, huwa wanakuja kujenga, lakini daraja linaenda na maji. Sasa hapo ndo tunajiuliza wananchi, kwa nini daraja lijengwe halafu liende na maji? Madaraja mengine tunapita yako salama. Sawa. Mzee wangu, utatuambia majina yako, lakini utatuambia kile ambacho kimepelekea leo mkusanyike kwa pamoja hapa ni nini? Karibu. Asante mwandishi wa habari. Mimi ninaitwa Askofu Charles Wapo. Ni mkazi wa kijiji cha Mdaki, kitongoji cha Mwaruki. Changamoto ambayo imetukusanya leo hapa, tunao shida kwenye mto wetu, mto Mwara. Huu mto umekuwa ni mto toka kijiji hiki kinaanzishwa, huu mto ulikuwa. Lakini pamekuwa na changamoto ya watu kuvuka ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine kwa ajili ya kutaka mahitaji. Kwa sababu hiki kijiji ng'ambo ile kule ni kijiji kimoja na huku ni kijiji kile kile. Sio kwamba huu ni mpaka. Ina maana huu mto umepita katikati ya kijiji. Kwa wana kijiji walioko huku ili wapate huduma za huku inakuwa ni changamoto. Lakini walioko huku ili wavuke huku inakuwa ni changamoto. Sasa kwa sababu ya shida hii ambayo imekuja kuonekana hapa, lakini tatizo kubwa ni kwamba mmeona hapa jinsi watu wanavyovuka kwenye hii mito ya kawaida, kwenye hii mitumbwi ya kawaida. Hii mitumbwi kuna miaka imetokea watu wanadumbukia mle ndani, wanaenda na maji. Na hii ilishatokea sana hapa. Kuna watu walishapoteza maisha kwa sababu ya shida. Mtu labda ana mgonjwa, anataka ampeleke hospitali, lakini hana namna, analazimika apitishe mgonjwa wake hapa. Lakini shawahi kutokea watu wanadumbukia humu, wanaenda na maji, wanapoteza maisha yao. Sasa ombi letu kubwa kwa serikali iweze kusikia kilio chetu. Watu wa huku tuna mazao yanalimwa huku, lakini ili yaende sokoni yanahitaji kupita hapa. Sasa leo tunayapitisha wapi? Kwa mfano kipindi hiki inafikia mahala tunakosa mahitaji muhimu au kupata fedha za kujikimu kuendeleza maisha yetu, kwa sababu hatuna miundombinu ya kusafirisha mazao yetu kuyapeleka kwenye soko. Kwa kama serikali itasikia kilio hiki, tuweze kupata daraja ili magari yaweze kupita, tuweze kupata fursa ya kusafirisha mizigo na kwenda mahala kwa urahisi, hata kupeleka wagonjwa wetu. Ukiwa hapa Ndara inapatikana huku na ni hospitali kubwa ambayo tunategemea mtu akitaka kufanywa operation aende kule. Anapitaje hapa? Inabidi azunguke mbali. Hana uwezo. Wetu wengi wanapoteza maisha kwa sababu unakuta mto umejaa, na hapo umepungua kidogo, huwa unajaa, hili eneo lote huwa linakuwa na maji. Kwa tuiombe serikali. Sasa mheshimiwa diwani yuko hapa, mtendaji wa kata yuko hapa, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji na viongozi wengine ambao wameambatana nao wakiwemo viongozi wa chama na serikali. Tunawaomba muende kulifikisha, mfikishe kilio chetu hiki ili tuweze kupata fungu la kuja kujenga daraja la kudumu. Hii barabara inaunganisha kata ya Kizengi na kata ya Mienze. Ili hizi kata ziwe na mawasiliano ya karibu, ni lazima hili, huwezi kwenda Mienze bila kupita hapa. Sasa ili tuweze kufika na kuwa na mawasiliano ya karibu, ni lazima hili daraja liweze kupata ufadhili, kama ni mfadhili au serikali yenyewe ikatoa fedha, ili tuweze kutengenezewa na tuweze kupata mahitaji ya lazima ambayo tunahitaji kwa kila siku. Mzee wangu, ni mwenyeji, pengine tangu daraja lile kujengwa ambao sasa hivi limeachwa pembeni, limechukua muda gani? Hii daraja toka kujengwa mpaka hapo lilipojengwa, yani kijiji hiki toka kianzisho huu mto upo, lakini kujengwa kwa daraja hili mpaka linafikia kubomoka hapo limejengwa ndani ya miaka 5 hii iliyopita,
ndio mkandarasi alikuja akajenga, lakini kabomoka, wakajitahidi na kukarabati kashindikana. Mpaka sasa hivi hata mkifika eneo la tukio unaweza mkaona daraja lilipoishia na mtu ulivyokata. Sawa.